Sharulile, striker la maana kabisa kutoka pale nchini Afrika Kusini, lilikuwa linacheza ligi ya PSL. Na huyu bwana akasajiliwa na klabu ya Young Africans, kasaini mkataba wa miaka miwili kutoka Mamelodi kutoka Mamelodi Sundowns. Sasa huyu bwana huyu unaweza kuwa ndo usajili bora kuwahi kutokea kwenye NBC Premier League tangu ianze, yani mchezaji mwenye status kubwa kwa msimu huu au tangu ianze ligi? Inaweza tangu ianze. Usiniambie. Yes. Kwa mchezaji ambaye anacheza ndani ya Afrika, hakuna mchezaji ambaye alishawahi kuja Tanzania akiwa na status kama ya Peter Sharulile. Ana magoli 20 kwenye CAF Champions League, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Pale Afrika Kusini kuna msimu alifunga mabao 33 kwenye msimu mmoja, na ametoa kiatu mara 3 mfululizo cha ligi ya nchini Afrika Kusini. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hapo nazungumzia kwa fact, sio maneno. Sio maneno, yani hizo namba zake. Lakini kwa bahati mbaya watu wamefuta zote hizo namba ili kujifariji kwamba huyu sio hatari, wanakimbilia kwenye umri wake miaka 33. Utasikia huyo jua la jioni wewe. Subutu. Yule Sharulile bwana kwa ligi yetu hii. Mimi nakwambia Peter Sharulile kwa ligi yetu hii. Kwa sababu hakuna kigeni. Kwanza sidhani kama kuna mchezaji ambaye anaweza akamfikia status yake, na sio kwa Tanzania ama nje. Sio, unanielewa? Unaweza kusema pengine Sharulile ana mabao machache kwenye CAF Champions League, ana mabao 20. Nani ambaye anaweza kufikisha mabao 20? Hakuna mchezaji ambaye alikuja Tanzania na mabao 20 anacheza ligi ya CAF Champions League. Utamtafuta na usimpate. Yani kwa hiyo huyu status yake ikija, ukiweka hapa, hakuna mchezaji ambaye ameshawahi kucheza Tanzania akawa na sifa kama za Peter Sharulile. Kwa hiyo ni usajili, sio usajili tu wa Yanga kuvunja rekodi, ni usajili wa ligi ya Tanzania kuvunja rekodi. Nilipopita mtandaoni kwenye hicho kigezo cha watu waliokuwa na jifariji kwa umri, nikakutana na jibizana sasa na wananchi wenyewe, ngwambia tolea mifano ya nje, kwani Messi na Ronaldo wana umri gani? Ona mabalaa yao. Achana tu wenyewe, kwani wanaosema umri si watu wa Simba? Waulize Chama na umri gani? Utasikia acha kufananisha. Na Peter Sharulile kwa kiufundi, ule umri wake kiufundi, mimi kwangu unapunguza miaka miwili. Kwa namna ipi? Yani Peter Sharulile si ana miaka 33. Mimi namuona na miaka 31. Bwana. Kwa fakti moja tu. Energy tangu misimu miwili iliyo nyuma hajatumika sana. Sio, unanielewa? Misimu miwili ile kwenye ligi ya Afrika Kusini hajatumika sana. Kwa hiyo ile nguvu bado anayo energy. Yawezekana huyu Sharulile ambaye si tunamwona ameisha, akawa top hata huko kwenye Afrika Kusini wakaanza kumtamani tena akianza kucheza Yanga, kwa sababu ya hiyo misimu ambayo hajatumika. Imeongezea nguvu badala ya kupoteza nguvu, kwa sababu hajatumika sana. Mamelodi Sundowns kwenye msimu uliopita sidhani kama amefikisha mabao hata 10. Hajafika huko kwenye msimu uliopita kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hakuwa anaanza mara kwa mara. The same hata kwa ambacho anakifaidi Simba kwa hivi sasa, kwa Chama Simba wamemfaidi msimu uliopita kwa sababu Yanga hawakumtumia kwenye misimu alipokuwa Yanga. Kwa hiyo ile alikuwa anaonekana kama ameenda kupumzika na anakuja na energy mpya. Kwa hiyo huyo ndio Peter Sharulile atakapokuja. Yaani atakapokuja Yanga, pengine anakuja kuanza upya, sio kumalizia. Kwa sababu ya hiyo fakti ambayo nimekupa. Kwa hiyo kwenye msimu ujao Yanga watakuwa na Peter Sharulile akiongoza mashambulizi pale mbele. Hiyo ndo taarifa ambayo iwafikie watu ambao watakutana na Yanga kwenye msimu ujao. Pengine yawezekana ukitoa sare ama ukimfunga Yanga, tukupe zawadi kwenye msimu ujao. Utakuwa umepambana. Utakuwa umepambana. So kwani
Papa Okelo yupo, sijui Max yupo, sijui Pacome sijui ndo inawezekana ameumia, lakini Mzize amerejea. Yani huoni kama kuna usalama kwenye eneo la ushambuliaji kwa timu pinzani, hasa kwa Young Africans kwenye msimu ujao. Na ukiangalia Yanga usajili waliofanya wa dirisha hili kwa eneo la ushambuliaji, hawa wachezaji wa kigeni ni wachezaji ambao wamefanya sio kwa ajili ya kuwakuza. Kuna msemo unaitwa big lizard now, ulikuwa unajua ile matokeo makubwa sasa. Ilikuwa kwenye kipindi cha Kikwete nadhani. BRN. Jua hiyo. Hiyo na big lizard now. Huu ndio usajili ambao wanaufanya Yanga. BRN. Unaitwa big lizard now. Ndio usajili ambao wanaufanya Yanga huo. Yaani usubiri kesho wala nini? Big lizard now ndio usajili ambao wanaufanya Yanga. Kwa hiyo hakuna, mimi sitarajii kuona msimu unaoanza Yanga mnasema wachezaji tu wape muda, ni kuwapa mpira tu. Yaani muda hautakiwi kabisa. Shalulile, sijui Zokoani huyu ambaye amesajiliwa. Sijui mchezaji wa timu ya top scorer huyu wa CAF Champions League kwa klabu ya Mamelodi Sundowns na top scorer wa kule ligi ya nchini Afrika Kusini kwa misimu mitatu. Zokoani ambaye tunamsema na umri wa miaka 29 nadhani. Huyu Kangwanda Albert yeye ana umri wa miaka kama 28. Yaani unaona wachezaji ambao sio wachezaji wa kusubiri kwamba atakuwa nini. Wapo kwenye umri si yule Ibrahim Toure ana umri wa miaka 29. Si unaona umri wao? Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wa matokeo makubwa sasa. Hakuna sijui akuwe atafanyaje. Yaani wapo kwenye level ya kiwango ambacho wanatumia maarifa ambayo wameyakusanya kwenye karia zao. Kwa experience utaikuta humo ambayo pengine itaweza kuokoa kwenye mazingira ambayo unahitaji experience, kwa sababu kuna mechi ambazo zinahitaji hivyo. Mechi ambazo zinahitaji upambanaji utawapata hao, kwa sababu hapo kwenye umri pia nguvu ipo bado ya kupambana. Kwa hiyo ndio maana nasema usajili ambao wameufanya Yanga kwa kuwatangaza wachezaji wanne, Albert Kangwanda, lakini pia huyo Zokoani, Toure huyo Ibrahima pamoja na Peter Sharulile. Hawa wachezaji wasio kusubiri kesho, wa leo. Klabu zingine muda upo wa kujifunza au kufanya maamuzi, upo muda, ndio kwamba upite usajili wa kujibu Yanga. Kwa mfano unamsajili nani? Yani kwa mfano yawezekana, inawezekana, lakini kwa bahati mbaya ukitaka usajili wa kudhibiti Yanga, mimi sitamani ujibu mapigo kwa staili hiyo. Angalia malengo yako yanakuruhusu ujibu mapigo, kwa sababu unaweza kaingia mkenge. Vitu vya kuiga vinaweza vikawa vibaya. Wewe angalia tu malengo yako. Wewe kama wanakufaa malengo yako wale ambao umewasajili, acha kutamani vya wemzio. Acha tamaa. Acha radili na wale. Lakini ukisema nataka kuzibu mapigo, ndugu yangu, utajikuta umeingia kwenye mkenge ambao mwisho wa siku hela kubwa, kiwango hakuna. Bwana, muda nao sio rafiki. Kama kuna lingine lolote tumalize angalau kwa dakika moja, Emmanuel. Bwana, timu ya taifa ya wanawake jana imepata ushindi. Twiga Stars, ushindi wa kwanza tangu ianze kushiriki michuano ya AFCON dhidi ya Afrika Kusini. Wamewafunga mabao mawili kwa moja. Kwa hiyo jana imeanza vyema kwenye michuano hiyo ya ligi ya wanawake. Na Simba leo watashuka dimbani pia kwenye mchezo wao wa Sekafa. Na watu wanasema Simba bora wajivunje, wajitoe kwenye michuano hii, kwa sababu kama wasipojitoa ratiba yao itaweza kuwa ngumu sana. Kwa hiyo leo watakuwa wanacheza mchezo wao wa pili kwenye michuano hiyo ya Sekafa Kagame Cup, ambapo mchezo utakuwa unachezwa saa 1 kamili za jioni. Bwana, sisi tunamaliza hivyo na kuweka nukta hapo kwenye kapeti la michezo kwa siku hii ya leo ya tarehe 28 mwezi Julai 2026. Tunawashukuru wote.